Kwanza kikubwa ni kwamba zaidi ya 90% ya hao wasanii wananitambua mimi kama rais wa sanaa, ubunifu na burudani. Kwa hivyo hiyo taarifa muafikishie kila mtu. Na hii tunaifanya ili kuheshimu kazi za watu. Hata sisi kama ndani tunaheshimu kazi za bloggers wote, na tunataka kila mtu aweze kuwa na brand yake. Leo tusisikie mtu mwingine mbali na Captain Nyota akisema haina gavanga. Tunajua ni ya Captain Nyota. So mtu mwingine kijana hiyo, sisi tutakuwa kama tutashikana na Captain Nyota, tuhakikishe kwamba tuna stop mtu kama huyo. This is intellectual property ambayo inafaa kuheshimiwa, na tunawashauri pia wale content creators wengine, kama uko na jambo ambalo unataka ku copyright, unaweza kuona Boni hapa ama ukaniona mimi tukakusaidia ukaweza ku copyright. Nataka ni pisha ya wa creative manager aweze kusema jambo, alafu I give my statement. Karibu sana. Okay, asante. Asante sana Rais na wenzangu. Mengi yameongewa na pia Rais nade na kuongea yake. Mimi huwa si mwingi wa kuongea, lakini na stress kitu kimoja. Kama tumekuwa na katika burudani na sanaa hapa kwa yote kwa ujumla, kama tumekuwa na a unifying factor ambao ni Rais wetu, jamani tumpeni heshima yake. Kile ambacho alienda kukifanya pale ndani ya Rabai, kabla hii show ambayo tulikuwa nayo hapa, alikuwa pale Rabai akaleta ngoma zote za kitamaduni, akaleta ngoma zote za bango, na tukaona kuna mziki ambao ulikuwa umefifia kabisa kama utamaduni band ilikuwa imeenda kufa kabisa, lakini ameenda kuenua, na sasa wanapata platform nyingi sana. Huu mwezi wako na show karibia 15. Sasa tumpeni heshima yake na tumuunge mkono kwa ile ambayo anaenda kulifanya. Sisi hatukuwa tunashindana na mtu, na si mwanzo wala sio mwisho. These are continuity, na tutaendelea na show, mtaendelea kuziona. Sasa letu muhimu ambao tutataka tuombe washikadau wote wa muziki, sekta zote, sio media, sio bloggers, influencers, mashabiki, tumpeni heshima yake na tutaona sanaa itatoka hatua moja ama nyingine. Nikisema sanaa haimaanishi tu muziki peke yake. Sanaa ina entail mambo tofauti ambao yote tumeweka on board. Sio uchoraji, sio influencers, hata nyinyi watu wa media, watu wengi wote mko on board, na yote ni kupitia huyu. Kwa hivyo tumpeni heshima yake na tutaona sanaa itaenda kulipa na itatoka toa kitengo kimoja ama kipadi chengine. Maana mshaona tayari wale ambao upcoming walikuja pale, walikuja na wasanii wakubwa, na saizi wanapanga kolabu, wanapanga mashow, wamejulikana. Sisi kama tunaelewana, naomba tumheshimu, tuungane naye na tutaona sanaa itaenda kituo chengine tofauti. Asante. All right, asante sana Mwangi, our creative manager. So ningependa niweze kuzungumza na wanahabari pamoja na mashabiki na washikadau wote wa muziki, the CEO and the Ndani Media team yote, wasanii ambao tuko nao hapa leo, both the established and the promising artist, media houses ambao mko hapa, na washikadau wote na mashabiki, hamjambo. Leo mimi najisikia mwenye furaha kwa sababu niko na takriban chini ya nusu mwaka kama rais wa burudani, na niko na mambo mengi ambayo nimefanya ambayo ni mabadiliko ambayo ni intended katika sanaa. Tumeweza kukuza online medias tayari kutoka na vile vitu ambayo tunavifanya, kutoka kidogo tu labda ilikuwa ni Captain Nyota na machampali peke yake, lakini sasa hivi tuko na meza imejaa hapa na wengine hawakuweza kufika labda kwa sababu ya wakati. So ni mambo ambayo najivunia. Tumefanya show mbili kubwa, tumefanya Mijikende Extravaganza ikaweza, tumefanya Gold Stars imeweza. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kufurahia na kushukuru. Na sasa hivi ukitembea kila kona ya mji, watu wanazungumzia Gold Stars, watu festival, watu wanazungumza kuhusu za mazao festival, watu wanazungumzia kuhusu matamasha mengine tofauti ambayo yamepangwa hapa pwani, na yote haya yanatokana na sisi kufanya ile tulikuwa tunaita catalyst, ama kuleta ile reactor ya kufanya watu waanze kufikiria sasa kwamba tunaweza kuwa na uwezo wa kuandaa matamasha na
kwa ufupi haya matamasha yote, Mijikenda Festival, Pwani Festival na zote ambazo zinakuja, zote zinazaliwa kutokana na Gonstars Festival, kwa sababu sisi ndo tumeanza kuzungumza mambo ya matamasha kutoka mwezi wa 8. Na ikumbukwe pale mwaka jana hapo nyuma watu walikuwa wanategemea Joho ama gavana aweze kuandaa tamasha, lakini sasa hivi tumeona watu wenyewe private people wakiweza kuandaa matamasha, na hii inatokana na kwamba tuliweka watu chachu ya kuweza kwamba wanaweza kufanya vitu kama hivyo. So ukiangalia kabla tupate rais ama kabla mimi nijitawaze kuwa rais, mambo kama haya hayakuwa. Na kupitia hizi shows ambazo zinafanyika, wasanii wanalipwa na wasanii wanaochipukia pia wanapata recognition na kutambulika, kama vile creative manager amesema, na wanatambulika si hapa mjini peke yake lakini kimataifa. Na tumefanikisha hili, na wale promising artists ambao tumekuwa nao, they were over 25, tayari there is a project we are working on, na hiyo project mtaiona na itakuwa kubwa na tutaifanyia hapa kubwa. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo. So nataka niweke wazi hili, mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote. Na kwa hiyo wale wanaoleta story kwamba sitaki kushirikiana na watu, huo ni uongo mkubwa, kwa sababu ukiangalia show ya Mijikenda Extravaganza nilishirikiana na Radio Kaya, show ya Gonstars nimeshirikiana na watu wengi sana ambao leo hii nitaweza kuwashukuru na kuwataja. Nataka ni washukuru kila kampuni ambayo iko nyuma ya hili bango, ambao waliweza kuja kutusupport kama Ndani Media. Na kwa nini tunaweka kampuni? Kwa sababu tunataka kuona kwamba hizi kampuni ama the corporates wanakuja kusupport vijana wetu. Sasa sisi kuna funguo. Kitu ambacho kimekosekana katika industry ya Mombasa ni kukosekana rais, kukosekana mtu kama mimi Magwaya, ambaye ninaweza nikuongelesha corporates wakaweza kununua, kwamba sanaa inaweza wafaidisha kama corporates, na kupitia sanaa wanaweza wakafaidika wakauza bidhaa zao. Leo tukizungumza Emirates Printing and Advertising, ambaye nimevaa kofia yake, amepata biashara nyingi sana kutokana na kusupport hii show. Na yeye atusupport, na kutokana na hiyo amepata biashara nyingi. Afande Magodoro ameuza magodoro yake, na ni kitu cha kufurahia, na tunaomba wale wateja wengine wakaweze kununua magodoro pale kwa Afande Magodoro. Cyrock iliweza kutambulika, wanabara waliweza kufanya coverage pale, tumetengeneza reels pale, watu wamepajua zaidi, watu wameenda kujifurahisha pale. Ukiangalia watu kama Bebe Care ambao wanafanya masuala ya construction, masuala ya logistics, masuala ya kuuza magari na property hapa mjini, wameweza kutambulika zaidi, wameweza kufikia upeo mkubwa zaidi kutokana na kile ambacho sisi tumeweza kuwa kushirikiana nao. Lakini mbali na makampuni ambao nimeweza kuyataja, pia ni shukuru the media houses na the online creators ambao mko hapa leo, kina Yano, kina Van TV, kina Sawa Media, kina Roga TV, kina Mungai Eve na wengine wengi ambao mmeweza kuyanasa matukio yote kutokana na pre-event, event yenyewe, na kuweza kuyachambua matukio ambao tuliweza kuwa nayo. Presenters wa radio stations zetu zote, tunataka tuwashukuru kwa sababu ya kazi yao ya kuzungumzia hii show na kufanya kwamba leo kitu kinachozungumzwa mjini Mombasa ni kuhusiana na Gonstars Festival na ile nyingine ambayo ilifanyika kule Likoni. Kwa hivyo kwa ufupi tunapeleka hii kitu katika ngazi ya kimataifa. Nikiwa rais, niko na mikakati ya kupeleka Gonstars National ambao ni Kenya nzima, na kwanza naanza na wasanii ambao ni promising artist, watakuwa tunawapatia fursa tayari ambao nimeizungumzia. Kwa hivyo tuko na mipangilio ya kutembelea all the 8 regions za Kenya kupeleka hii initiative, na kuna sponsors tayari ambao wamejitokeza, na tunaomba sponsors wengine wakuje on board ili tuweze kuactualize hii idea ya kuempower wasanii kupitia sanaa yao, kwa sababu sanaa ni kazi na sanaa ni biashara. So ukiangalia already tuko on top gear, tayari tuko na Gonstars Festival ambao iko on the pipeline ya Western Edition ambao tutaifanyia kule Kakamega. So ni mambo ambayo ni makubwa, na tukimaliza Kakamega tunaenda the other remaining 6 regions. Kwa na hii inatokana na yale mafanikio ambayo tumeyapata. So kama kuna mtu alikuwa anafikiria sisi tulikuwa tunafanya tu kitu cha mchezo, sasa hivi tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu watu wameona ile kazi tuliifanya. The few corporates ambao walikuja kutushika mkono, wale ambao waliweza kutoka nje, kwa sababu kama mmekuwa mkifuatilia, niliwaambia kwamba ilibidi tubadilishe concept kutokana na mambo ambayo yalitokea, vita tulivyopigwa. So kuna baadhi ya sponsors ambao walijitoa, lakini sasa hivi tumewaambia no, tunapeleka hii kitu another region and the men have been coming ili kuweza kutusupport.
Lakini mbali na makampuni, ningependa pia nichukue fursa hii kumshukuru Senator Mteule wa Mombasa County, Bimiraji, kwa kuweza kutusupport kwa ile Gonstars. Alikuwa na mchango mkubwa, na yeye ni mtu ambaye anapenda vijana na anapenda sanaa. Ningependa nichukue fursa hii pia kumshukuru kwa mchango wake. Na wale wote ambao walihusika, maybe sitaweza kuwataja, lakini kuna watu wengi sana ambao waliweza kutusupport, ambao hata wengine walikuwa ngambo ile, lakini waliweza kutusupport hivyo hivyo chini ya maji, lakini hawakutaka tuwataje kwa sababu moja ama nyingine. Na ukiangalia matatizo ambayo yako hapa nyumbani, kwamba asilimia zaidi ya chini ya asilimia 30 mziki wetu unaweza kuchezwa katika maredio yetu. Kwa hivyo tunapoteza. Tuko hapa pwani, lakini redio zetu hazichezi mziki wetu. Lakini tayari niliwaambia kwamba ni kutokana na content zetu, na kutokana na kwamba hakuna motivation wasanii kufanya vitu, wasanii wapati hela. Kwa hivyo mziki unafanya tu kama by the way, lakini sisi tunataka kubadilisha. Na nikizungumzia show yetu ya Gonstars Festival, nafikiri kuna swala ambapo watu walikuwa wanaulizana kwamba watu walikuwa wanasumbuliwa kwa gate. Kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunataka tufanye, na tunataka mashabiki wazoe, ni kwamba lazima wajitokeze katika events, na lazima waweze kusupport wasanii wao, kwa sababu wasanii wao wanawatengenezea vitu vizuri, na lazima wao appreciate. So pale Gonstars hakukuwa na mambo ya kwamba ukifika pale unaingia bure, kama vile ambavyo nimesikia kule kwingine. Pale ilikuwa lazima uwe na hela, tulikuwa tunalipisha shilingi 400, na kama hauna shilingi 400 lazima upate hiyo shilingi 400 uingie kwa show. Na watu wengi sana waliweza kukosa, wengine, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatarajia kwamba ni zile zamani za kwamba unaingia na shilingi 100, shilingi 50 ama kuingia bure, lakini waliweza kupata hali ngumu. Na tunataka kuwa coach, kwa sababu kabla ya sisi hakuna show nyingine imeshafanyika ambayo mashabiki wanalipa show. Tanzania mashabiki wanalipia show. Hata tumeona show zimeandaliwa, kuna show inakuja hapa, wasanii kutoka Bongo wanakuja kufanya show hapa nyumbani, na inalipua pesa ndefu. Kwa nini wasije mashabiki, na ni wale, kwa nini wasije kulipa pesa ndefu wamuone Echo 254? So mwisho kabisa ni kwamba tumekuwa na ile show tulikuwa tunaita Gonstars Festival, lakini pia kuna song launch ambayo ni Gonstars ama Nanze, ni Marigiza ambao ni Mwanzele. Na kwa nini Rais tukaamua tufanye nyimbo ya kiserikali na tufanye na Mwanzele? Tunasaka originality. Mziki wetu umekosa originality, ndio maana hauwezi kupenya, hauwezi kupata nafasi katika radio zetu. We have no originality. Kila mtu anaimba dunia nzima, kila mtu anaimba, lakini nini, ni kipi ambacho mtu atasikia mziki ajue kwamba huu mziki ni wa Mombasa, huu mziki ni wa pwani? So tumeimba Mwanzele, tumefuse Mwanzele, tumefanyia Mwanzele kitu kubwa, ama tumefanyia Mwanzele kazi kuifanya iende kimataifa, na iwe ni mziki ambao utafagiliwa, na tuone wasanii wengine, hata tuone Diamond sasa amecopy from Mombasa hivi ameimba ngoma ya Mwanzele. So that is what we are working for. Na ngoma ya Gonstars iko pale Boomplay, iko pale YouTube, iko pale, iko kila mahali katika mauzo ya kidigitali, na inafanya vizuri. So pia tungeomba mashabiki waweze kwenda kustream, waisikilize. Wale ambao walikuwa hawaelewi maana ya Gonstars ni nini, ukisikiza ile ngoma utaelewa maana yake, kwa sababu mwisho wa siku I'm the only man standing. Na lakini nataka tu niwajulishe kwamba, ama nirudie tu kwamba, hata wale wasanii ambao hawakuweza kutusupport, sisi hatukupokea support yoyote kutokana na washikadau wengi, kwa sababu ya yale mambo ambayo yalikuwa yako chini ya meza hatukaweza kuyataja. Lakini kukweli ni kwamba tulipigwa vita vingi sana, ambao kati ya vile vita vikubwa zaidi, nafikiri wale ambao walikuwa pale kina Yano waliona, tulitumiwa mpaka polisi ambao walikuwa wametumwa kuja kuharibu show ama kumaliza show, na walituambia kindakindaki kwamba wametumwa waje waharibu. Nafikiri Iano ataweza kudhibitisha pamoja na Van TV na wale ambao walikuwa pale kina Kimanze Entertainment 001. So vita vilikuwa vingi, na tuko na evidences ya kila kitu, lakini mwisho wa siku tuko tayari kufanya kazi na kila mtu, na hatuna uadui na mtu yoyote. Na kufikia hapo, ningependa niseme kwamba shukran sana kwa kila mtu ambaye aliweza kutusupport kwa njia moja ama nyingine.